Hassan Joho has blamed infighting between different government entities for slowing the government's development agenda to the people. As a member of parliament for Wundanyi, Danson Mwashako decries low uptake of blue economy jobs from Taita Taveta. Julius Mariki with the details. While speaking in Taita Taveta County during a consultative meeting with stakeholders in the mining sector, Joho has vowed to sort out an employment issue in blue economy sector that was raised by Wundanyi Member of Parliament Danson Mwashako. And this is what he had to say. Mara nyingi mheshimiwa waziri, mambo ya blue economy ikitajwa, Taita Taveta husaulika. Kwa sababu tuna kama hatuko, tuko pwani, lakini wakati inatajwa mambo ya baharia, mambo ya kazi kwa bandari, mambo ya kazi kwa mambo ya meli, Taita Taveta inasemekana kama haina, haiko pwani. Hata watoto wetu wengine wamefanya ile inaitwa CSTW, lakini paka leo hawajapata mahali. So ni kuombe wakati unafanya mambo ya mining unanyorosha, hata mambo ya blue economy na maritime, watoto wetu wahesabike. Huyu my brother hapo Mwashako huyu, amezungumza mambo ya seafarers. Lakini unajua blue economy kwa Taita Taveta? Simuko na lake Chala, na lake Jibe, si hizo baro ni zetu. Simunafaa nifanye mpango, ambayo tunaweza kusaidiana kwa hiyo area, sivyo? We will engage the leaders, we will sit and develop a plan. Tukienda Lake Victoria, because we are going to Lake Victoria, we are going to go to Lake Turkana. Here, Lake Chala pia, we must come. Tumeleona? So my plan is to engage the leaders kwa mpango wa kueleweka. So hii lake iliyoko hapa ipatie wananchi wa hapa faida kimaisha na kiuchumi. Nimesema hii opportunity ya watu kuandikwa kama baharia katika taifa letu kwa leo, katika watu walioandikwa wote, sisi kama Kenya tunachangia asilimia 0.2%. It's a big shame. Aibu kubwa. Sasa nimemwambia CCV na nimeshangaa kuna watu wa serikali wanashindana. The institutions pulling in different directions. You know, uwe vuta huku, uwe vuta huku. Sasa mimi nimeambia mimi hii serikali nimeingia kwa sababu nataka kufanya job. Na hapa ni job tu. Job tu. Watakaa kwa room, watafungiana. Wakitoka nje wasema wanafanya nini? Wameelewana. Mwananchi apate nini? Huduma. Well, and those are his sentiments and now we'll wait and see how things will unfold. Reporting for TV 47, I'm Julius Mariki, Mwakivo.